Ogai Marodiem, Migosi Raila Odinga, Timothy Makende. Raila Odinga, Timothy Makende. This grammar na wao. Ah, wewe unanichanganya. Amuka bwana. Mnasema nini? Go ask your grandfather. Commander wewe jisikililie. Ogai Marodiem, Migosi Raila Odinga, Timothy Makende, Kodra. Hai. Kai. Huyu ndiye mtu tunataka. Yeye imaanishi hivyo commander. Hebu tuelezeni. Lonyash, hiyo ni lugha gani? Hiyo ni Kiingereza tupu. Masomi wa Kisugu. Commander. My friend. Ati nasikia hiyo ni Kiingereza. Mimi ndio mhubiri mnasemaga sijui Kisugu, sijui Kiswahili. Sema ukweli hata mimi sijui. Akiwe ni mjiga, ujui jiga yako imepita.